E bana, habari za muda huu, karibuni Sporti Leo TV. Karibuni sana enyi ndugu zetu wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa, kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Sporti Leo TV, tafadhali tukuombe gusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele yako ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. E bana, kama kwenye tunaona mambo yanazidi sana kwa moto, lakini pia mambo kama vile tunaona yanazidi sana kuwa shagara bagara. Na hapa moja kwa moja kuhusiana na Francis Kahata Nyambura, mwenye uraia wa kule nchini Kenya, ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana tumeweza kushuhudia alipoweza kujiunga ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye hakupaswa kabisa kubezwa kutokana na kiwango chake alichokuwa akikionyesha kwenye klabu ya Gor Mahia ya kule nchini Kenya. Hivi basi moja kwa moja tulishuhudia mchezaji huyo alipoweza kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa msimu ambao aliposajiliwa na kuonyesha uwezo mkubwa sana, basi jambo hilo leta sana matumaini. Lakini hadi hivi sasa tumeona jambo hilo kwake limekuwa linakosesha sana matumaini kutokana na kukosa zile nafasi ambazo za uhakika ndani ya kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Na kwa taarifa ambazo zilizotufikia mara baada ya kuweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi kumsajili Perfect Chikwende, mwenye uraia wa kule nchini Zimbabwe, ambapo Perfect Chikwende amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi, na tumeona ni miongoni mwa mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana. Hivi kwa taarifa ambazo zilizohusishwa kwamba atachukua nafasi ya Bernard Mulisoni ama Francis Kahata, kati ya wachezaji hawa wawili kuna mmoja yule ambaye anahitajika aondoke na kuweza kusalia mchezaji mmoja. Basi moja kwa moja kwa taarifa ambazo zinadai kuwa hadi hivi sasa kuhusiana na Francis Kahata Nyambura, mwenye uraia wa kule nchini Kenya, ni miongoni mwa mchezaji ambaye tulishuhudia akiwa na uwezo mkubwa sana, lakini hadi hivi sasa tumeshuhudia akiwa anasotea sana benchi kutokana na kudaiwa kwamba uwezo wake umekuwa ni dhaifu. Hivi jambo hilo limezidi sana kuleta taharuki. Na kwa taarifa ambazo za kuthibitishwa kutokea ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club inadaiwa kuwa hadi hivi sasa Simba Sport Club imemtaka Francis Kahata aweze kutolewa kwa mkopo na kuelekea ndani ya klabu ya Azamu, au la aweze kuvunjiwa mkataba wake. Lakini pia tumeweza kushuhudia Francis Kahata mwenyewe ameweza kugoma kabisa kupelekwa kwa mkopo ndani ya klabu hiyo ya Azamu, kwa kudai kuwa kwamba atakwenda kupoteza ile thamani yake, na pia amekataa kabisa kuvunjiwa mkataba. Hivyo jambo hilo tumeweza kushuhudia mara baada ya wekundu wa Msimbazi kuhitaji kuvunja mkataba na mchezaji huyo mwenye uraia wa kule nchini Kenya, ili kuweza kupisha nafasi aweze kuirisi huyo Perfect Chikwende, ambapo tumeweza kushuhudia aliweza kutambulishwa rasmi ndani ya wekundu wa Msimbazi. Na kwa taarifa ambazo hadi hivi sasa inadaiwa kuwa Simba Sport Club ina wachezaji wa kigeni 11, hivyo basi kinachohitajika ni Francis Kahata kuweza kupisha nafasi hiyo, kuondoka kwa mkopo ama kuweza kuvunjiwa mkataba wake, ili aweze kupisha nafasi hiyo ya Perfect Chikwende, ili aweze kuwa ni mchezaji halali kabisa. Na kwa mujibu wa sheria, kama tunavyokumbuka hivi sasa, hairuhusiwi kuwa na wachezaji wa kigeni 11. Hivyo basi moja kwa moja inayohitajika hivi sasa ni kati ya Bernard Mulisoni ama Francis Kahata, je, yupi ambaye atakayeweza kupisha nafasi hiyo ili Perfect Chikwende aweze kurisi nafasi za wachezaji hao, kati ya mmoja aweze kuondoka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Na moja kwa moja tukumbuke hadi hivi sasa Perfect Chikwende yeye amekuwa ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya Simba, mara baada ya kuweza kushuhudia amejiunga na klabu hiyo ili kuweza kupambana hasa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Soka letu tunaona linazidi sana kukua hivi moja kwa moja, kwa jambo hadi hivi sasa tunaona linazidi sana kuleta taharuki kuhusiana na mkataba wa mchezaji huyo Francis Kahata, kwamba anahitajika aweze kutolewa kwa mkopo ama aweze kuvunjiwa mkataba wake. Na jambo hilo tunaona hadi hivi sasa bado linazidi sana kuleta kusuasua na jibu lake linashindwa sana kupatikana, kutokana tumeweza kuona ni jinsi gani Francis Kahata ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliweza kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi kutokea kwenye klabu ya Gor Mahia kule nchini Kenya akiwa na uwezo wake mkubwa sana, lakini hadi hivi sasa tumeweza kushuhudia alikuwa anakosa nafasi kubwa sana nyingi ambazo zikidaiwa kwamba amekuwa na uwezo wake ama kiwango chake
kushuka, ambapo tukumbuke klabu ya Simba ilikuwa chini ya aliyekuwa kocha mkuu Sven van der Block, ambapo Francis Kahata aliweza kusotea sana benchi, na hivi karibuni tuliweza kushuhudia uwezo wake mara baada ya kuweza kurejea hasa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi lililokamilika hivi karibuni, na tuliweza kushuhudia Francis Kahata alipoweza kuibuka kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa mwaka 2021. Kiukweli tumeona ni maajabu makubwa sana, ambapo Francis Kahata ameweza kuyaonyesha hasa ndani ya viwanja vile vya Amani kule visiwani Zanzibar, na tumeona jambo hilo kama alikuwa anabezwa sana, lakini amejidhihirisha kwamba yeye anaweza. Lakini kwa taarifa ambazo zinazoeleza kuwa ndio kama hivyo hadi hivi sasa, jambo muhimu sana ni kuhusiana na usajili, ambapo tuliweza kushuhudia dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2020-2021 mara baada ya kuweza kukamilika mnamo mwa Januari 15 mwaka 2021. Tumeona wachezaji kadhaa wameweza kusajiliwa ndani wa kundi la Msimbazi, lakini tuliweza kushuhudia usajili wa Tadeo Rwanga umeweza kusajiliwa pale, na huyu Perfect Chikwende ameweza kuhitimisha dirisha hilo la usajili kwa msimu wa mwaka 2020-2021 kupitia dirisha dogo la usajili. Basi inachoelezwa kwamba hadi hivi sasa Perfect Chikwende anasubiria nafasi ambazo zipo mbili kwa Bernard Mulisoni ama Francis Kahata Nyambura, ambapo tunakumbuka kuwa Bernard Mulisoni hadi hivi sasa akiwa anasumbuliwa na matatizo yale yanayodaiwa kwamba ni hernia, na tulishuhudia kwamba uongozi wa klabu ya Simba ulitangaza kuvunja mkataba dhidi ya mchezaji huyo mwenye uraia wa kule nchini Ghana. Lakini pia tumeweza kushuhudia naye Bernard Mulisoni ameweza kugoma kuvunjiwa mkataba wake, hivyo basi moja kwa moja pia Francis Kahata naye amegoma kuvunjiwa mkataba wake, na pia amegoma kabisa kupelekwa kwa mkopo ndani ya klabu ya Azamu FC. Jambo hilo tunaona hadi hivi sasa bado halijafanikiwa kupatiwa jibu kamili. Je, nani atakayeweza kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kati ya Francis Kahata Nyambura ama Bernard Mulisoni mwenye uraia wa kule nchini Ghana? Tukumbuke Bernard Mulisoni hadi hivi sasa akiwa yupo chini ya ndani ya miezi 6 akiwa anahitajika kufanyiwa matibabu ya upasuaji kutokana na matatizo ambayo aliyokuwa nayo, na hivyo basi imedaiwa kuwa Bernard Mulisoni anahitajika afunjiwe mkataba wake ili kwenda nchini kwao Ghana ili aweze kwenda kufanyiwa matibabu. Lakini kwa taarifa ambazo zilizo kutufikia kwa amegoma kabisa kuvunjiwa mkataba wake, yani kama atavunjiwa mkataba wake, basi tumeweza kushuhudia akiwa ametoa masharti makubwa sana ambayo kiukweli yamekuwa ni mazito sana. Na sisi Sport Leo TV tunaamini kwamba tupo kwa ajili yenu, na tunahakisha kwamba tunawapenda sana. Naamini kwamba hapa ndio mahali pake kuhusiana na taarifa zote zinazohusiana na masuala ya michezo na burudani. Kikubwa tunakuomba afanye kugusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele yako ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Hivyo basi tunakuomba afanye kucomment hapo, maoni yako ni muhimu sana kuhusiana na taarifa hii, na sisi hatuna mengi zaidi ya kusema sana. Ni kwa herini, bye.